sakwaro si sakwaro. Bwana. Hata na deni yangu. Hey. Yeye jamaa mimi anakuwa na madeni za watu bwana na bwana nyanganya na deni bwana. Baada kujua kwake. Ndio hiyo ndio. Proti. Songa. Yule jamaa ni mwenye niko na deni yake. Kuja. Wende waambie ule anko, miss you. Usimwambie Kimania you. Unasikia? Usimame hapa, kuja hapa. Simama. Kimania hapa wapi? Amemwambia usema aliko. Pake ni wapi? Chai. Jamaa, jamaa, kwa deni yangu leo lazima niende kitu hiki.